Tunuki mchawi mwanga. Nani mwanga kweli kweli? Kijana nitakuloga wewe. Nitakuloga wewe kijana wewe. Basi mimi acha niwae. Ah, mna chakua wewe na wewe unataka unipande kichwani. Tutaongea siku nyingine. Ala! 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 Yule babangu ni mchawi, asitaka kuloga na kuonea. Ah. Babaki babangu mchawi. Sio maana leo. Bibi yangu mchawi. What? Nitakuloga wewe. Nikutoe migusha, nikutoe mitende ya chagua. Wewe mimi ni kwa tuna namuuliza nini na nini. Unamuuliza nini? Matokeo ya nani ya Simba na Yanga. Yule afuatilia mpira, usikia yule afuatilia mpira. Nikuulize kitu. Mfano mimi na wewe tumeenda mtoni kuvua, si ndivyo? Ndio. Wewe ukavua papa na chula. Mimi nikakosa. Wewe utanipa nini katika papa na chula? Ah, nitakupa papa. Hilo nalikulanga, nijipapa tu. Papa nakulanga, atina kulamba. Nalamba? Naijua ya? Unaijua. Ala! Loko! Ala! Loko! Ala! Ulewapa kukutatea na bibi yangu. Bati yako. Mbavu mmoja wewe. Kwa hiyo wewe siku hizi, unataka vijicholoni na vijana, sindivo? Baba, yule alikapotea njia, alikuwa anaulizia njia. Nyoko wewe, kapotea njia na kuulizia njia wapi? Anakuulizia njia na kushikashika. Nilikuwa namuelekeza njia baba. Hivi unanifahamu, unajua mimi simfahamu yule kiboko. Eh? Unahisi mimi simfahamu yule. Yule sana kaa nyuma yule. Kwa nini anakuulizia njia wapi na huyu mtaa mwenyeji? Wajitoa akili, sio? Ama nini? Baba. Oi. Endelea. Naona umeacha eneo lako kule, waje kupiga mswaki kwa watu kutenda makolini mwisho siku uje kugongwa na nyoka. Unajua ubabe. Ubabe huu umetoka kwako. Maana yake unasifika kipande hichi chote uchawi. Wewe uchawi umetolea wapi wewe? Ala. Na kama nakumbuka kipindi kile kwenye meli ya Wagiliki, walikufanyia namna gani vipi? Ah, wajitie watu asili zangu nitakudonga wewe. Nitakudonga mwinyi, nitakudonga mwinyi. Sasa uniloge au cha umetolea wapi wewe? Sinatishatisha watu tu wewe. Mwinyi nitakudonga mwinyi, mwinyi usichokonao mimi mwanga mwinyi nitakudonga. Usitoe mazoea mwinyi, miaka hiyo na sababu nimebadilika mwinyi. Wewe kwa kile kitendo ulichokufanyia ni wewe ndio uwe mwanga wewe. Ala. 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 Mwacha wa mambo bwana, acha mambo. Mimi najitia mwanga vile, sio kama mwanga kweli. Ni uongo, tunaongopea vijana ili mradi waniogope. Sio kama mimi mwanga, anaongopea vijana. Wewe vijana ukiambia mwanga anaogopa. Kumbe. Eh, lakini sio mwanga. Vijana binti yangu ndio muogope. Waelewa. Sasa wewe utaki mama mkwe si baba mkwe si wako. Ah, wa nini mimi wako? Wa nini wako? Na binti nilipofanana naye yule alikuwa wakiwa wanapita na yeye na sisi kama wanapita na mimi. Unapitiwa. Eh bwana, baadaye bwana. Tutaona. Ila bwana wewe usiuchao huo, tutakutana viga kula wenzio wewe. Watakufanya eh. Mimi wewe. Eh. Angalia. Eliza. Jamani, shato za siku. Nzuri kwema. Umebadilika. Sio kama ulivyokuwa shule. Umebadilika, nimekomaa tu. Hata msomo mkuu wa shule lazima mwele. Mayai mayai. Shule maisha magumu, boarding, marage, sijui nini. Ah, nilikuwa nakosa nuru. Kidogo sasa hivi hata ndevu zinachomoka vizuri. Hapa nasibu hesabu imepungua, sio kama zamani. Sasa hivi nimekuwa. Sasa hivi nimekuwa. Unaelekea wapi huko hivi?
mimi nilikuwa naelekea hapo tu. Lakini sikai mbali. Nimepanga hapo kwenye mwembe pale. Sama tupo majirani. Yaani wewe pia umepanga huku au? Ah, sijapanga. Hapo hivyo kitai iko hapo. Kwetu pale kuna geti jeusi. Babangu anaitwa Mturuki, kama msikia Mturuki. Wewe mzee huyo namsikia wewe. Yaani wafika tumeambia, unaenda kununua nini? Si ni kwa Mturuki. Unapita kwa Mturuki. Nimesikia watu wengi sana wanazungumzia. Na babangu sasa huyo. Basi sawa, mimi mwenyewe niondoke. Au si? Haina shida. Basi sawa, samwashule. Mimi nafika hivi. Ndio samwashule. Nimekutana na Manzi nilisoma naye kitambo Mlimba huko. Bodi. Mtau. Mtau. Na ameniambia na kasi nini siku kwa babake siku anasema ponyo ponyo. Mrefu mrefu hivi ana rasta. Black black. Majakunde. Anasema babake maarufu sana huko. Anaitwa Mturuki, si Mturuki babake. Baba hicho ni chocho kike. Mama. Ukisikia chocho kike ndio hicho. Mzee wangu yule mzee ni Mchawi. Babu, unajua Mchawi? Hey. Yaani Mchawi kinoma, nani Mchawi kinoma noma yani. Afu hataki masala bila binti yake. Pole wewe ukisikia Mturuki malaki unajua mara. Lakini si mambo hayo bwana tushashuhudia sana hayo mambo. Wala sio hayatishi wani. Uko tayari kijana? Ah, sipo tayari lakini sasa aweza akanifanyia mimi ubaya huo. Utaopo. Utaopo? Ah, lakini mimi ni tu nilikuwa nakupa taarifa kwamba yule binti nilisoma naye. Unaishi pakishua? Aisee. Ah, unajua hapa mimi nimepita sana, sio mara moja, sio mara mbili. Sifahamu tu kama unaona kau. Basi kutokujua. Hapa ndo kwetu. Aisee. Mimi napitaga sana. Kumbe wewe akishua? Jamani shado, mbona kawaida. Ah, wewe akishua bwana. Unajua mimi nilikuwa nakuchukulia kwa poa lakini da sio poa. Wewe akishua. Shado. Mbona shangaa hivyo kawaida? Basi hebu tupite basi ndani. Ah. Ni bwana, haina haja kuingia ndani. Mimi kwa sababu hapa nimeshapafahamu, nashukuru Mungu inatosha. Ndio uondoke hapa nje? Eh, siku nyingine sasa nitaingia ndani. Sio kweli. Sio kweli. Haina lazima bwana, mimi nishapajua hapa. Acha tu. No. Moyo wewe binti yangu malaya. Wewe usikii ukiambia wewe malaya. Tena malaya mzoefu usisikia wewe. Sivyo? Shikamo. Wewe amna cha shikamo wewe, koma wewe. Nasema koma wewe. Yaani unatoka na binti yangu wala kuonea mke shikamo, unataka unipoze mimi na shikamo. Wewe kijana wewe. Wewe hujazipata taarifa zangu sio? Mimi naitwa Mturuki bwana. Naitwa Mturuki kaya Mchawi Mwanga. Sijui unanielewa labda. Mturuki Mchawi Mwanga. Nani Mwanga kweli kweli? Kijana nitakudoga wewe. Nitakuloga wewe kijana wewe. Hello babu. Ah, nakuja hapo sasa hivi nakuja. Mzee tutaongea siku nyingine. Mimi nina haraka sana. Ah, wewe unaongea mimi hapo sasa msingi unataka kukuloga wewe. Ongea siku nyingine. Ah, mna chakua wewe naona unataka unipande kichwani. Tutaongea siku nyingine. Allah. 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 Huyu kijana kumbe mtaichoi kweli. Baba utauponza. Ada, kumbe.